ça sera toqué, là. Allez. Hein? Ah, mais ça, c'est un canard. Alors, quoi, si, au cabis, ça. On dit qu'on a vite trouvé le monde là, on a un. Nzuri ya usijua ananiweka tu hapa mademu wenyewe na wasinawajua na mtandaoni hawa shida sio mbaya moja ni msubiri subiri hapa karibuni atatokezea kaka mambo poa vipi mambo hivi ndio ambao tukopo tunawasiliana kwenye simu ndio kwani hata picha tu uone mbona mimi nishakujua toka natoka kule. Ah, basi hata chini kidogo tuzungumze hapa. Sina hata muda wa kupoteza. Kwanza uliniambia kwamba unakuja na usafiri, mbona sioni hata gari hapa? Kwani gari kitu gani? Hata madereva taxi wana gari. Kwani ya kwao? Bana mimi kukaa siwezi kukaa. Kwanza mimi kifupi siwezi kuwa na wewe. Mtu mwenyewe ajabu ajabu. Kwanza hata nilivyokuona hata sijakupenda. Bana nimeshakwambia mimi siwezi kuwa na wewe. Sasa utaondokaje wewe? Mimi unaniachaje? Mimi nimekaa mdodo na kusubiri wewe hapa. Nimeshakwambia siwezi kuwa na wewe. Yaani wanaume vingangamizi kama nini? Wewe unajua unakuja kukufanya vitu ambavyo serikali hawatakuwa wameamini. Sasa subiri nikae vitu vyangu.